Tukisonga mbele na taarifa zetu, wakazi mjini Webuye na viunga vyake wamelalamikia ongezeko la wizi wa mifugo hasa ng'ombe, huku asasi za ulinzi zikitoa wito kwa wakazi kushirikiana na serikali kutatua swala hilo. Mwandishi wetu Marilyn Masika ameangazia taarifa hiyo. Visa hivyo vya wizi wa mifugo vimepelekea naibu chifu wa kata ndogo ya Matulo Pius Wanyonyi kuandaa mkutano wa usalama mjini Webuye, huku akihoji kuwa kufikia sasa zaidi ya ng'ombe 50 zimeibiwa katika hali tatanishi na kutaka ushirikiano kwa wakazi. Kama sisi wote tutakaa pamoja vile tumekaa hivi na tusemezane, tuseme sasa hii maneno ya wizi, kwanza hizi ya ng'ombe imekuwa too much. Last year kufika saa hii, last year yote ukiweka na wakati imefika saa hii, this year kufikia saa hii, ng'ombe zaidi ya 50 zimepotea. Na sio kupotea, imeibiwa. Juzi wakakuja wakasanya ng'ombe yote 4 ya mkulima fulani hapo Weybridge. Na ikakuwa bahati akaamuka mapema kabla ng'ombe zijaenda mbali. Aidha, mtawala huyo ameongeza kuwa Disco Matanga imechangia masaibu mengi ikiwemo wizi wa kimabafu na ongezeko la mimba za utotoni, na kutaka washikadau wote husika kushirikiana kwa hilo. Hata sisi wenyewe tunajionea disco hii ya Matanga hii si kazi, sio kitu mzuri. Kuna teenage pregnancies mingi. Na kwa sababu ya hii mambo ya disco, kijana kwa hiyo umri ya adolescence akisikia muziki lazima ataamuka aende penye muziki inagongea wapi. Na wote wanaume na kwa wavulana kwa wasichana. Wakipatana huko utasikia mtoto amepata mimba. Wakazi wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi ya Webuye Central, Patrick Masinde, wakipata fursa ya kutoa maoni kuhusiana na masuala tofauti. Vijana wanakunywa pombe sana, wanatembea hapa sana, lakini kwa maana sangine hawana ujuzi yenye inaweza kuwasaidia kufanya kazi. Kuna makazi ya carpentry, kuna kazi ya masonry, kuna kazi ya mechanic, kuna kazi ya kupaka rangi, kuna kazi hizo zote. Na hiyo yote inapatiwana na shule ya Matulo Vocational Training Center. Tafadhali peleka watoto wapate hiyo ujuzi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.